kwa maana ya wamekuza, imeandikwa mshtuko. Yani wamekoleza, alafu mshtuko, alafu kuna picha ya makamu wa rais Dr. Nchimbi yuko hapa. Imeandikwa mshtuko, Nchimbi ashtua kwa uamuzi wake wa kujiuzulu, akihitimisha safari yake ya zaidi ya miongo mitatu kisiasa. Uamuzi wake wabeba ujumbe mzito. Ukurasa wa pili utapata habari hii na watatu. Habari kubwa iko hapo. Miongo tafsiri yake miaka kama miongo mitatu kisiasa. Miaka 30 hivi. Of course alikuwa na utafuta muongo wa 4 sasa hivi kwa sababu amedumu kwenye siasa za Tanzania miaka 36. Na inawezekana mtu akajiuliza kwamba inakuaje tunapigia mahesabu ya amedumu, kwa sababu ametangaza na staafu siasa. Sio tu nafasi. Asingetangaza kustaafu siasa, wasingeweka hii. Si ndio? Miaka 36 amedumu katika nafasi nyingi sana, unajua, ndani ya chama, ndani ya serikali pia. Na kuna kipindi aliamua kupumzika. Kupumzika na kama akapigiwa simu Yes, kama tunakumbuka vizuri katika msiba wa mama wa rais Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Dr. Magufuli, Bi Susan Ngolo. Alisema kwamba aliamua kupumzika, lakini kiongozi yule mwenda zake alimpigia simu zaidi ya mara moja kwamba inakuaje ndugu yangu rudi. Na anasema kwamba nilimwambia nimeamua kupumzika, lakini akashangaa anakuja kupata taarifa ya uteuzi kwamba amekuwa balozi wa Tanzania nchini Brazil. Sio? Na ikifika hatua hiyo anasema sikuwa tena na namna ya kukataa zaidi ya kukubali. Na ile ndo kama ilimrudisha ujue kwenye siasa. Yes, baada ya kuwa ameamua kupumzika, lakini mwanzoni alisana pumzika. Hii asasema sana staafu. Lakini pia aliwahi kusema kwamba makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Steven Wasira alimshangaa kwamba inakuaje, kwa nini ana siasa bwana, ni kama ule staafu vipi siasa bwana. Bado yupo. Kama mzee alikuwa sahihi kumwambia una staff vipi, kwa sababu mzee bado yupo sana. Bado yupo yeye toka enzi hizo, na ana miongo mingapi? Sasa ukitulia kutoka kwa miongo mingi sana mzee wetu. Kwa hiyo bado tunatamba naye. Yani unajua ni kama ni mtu ambaye alikuwa kama kuna kitu hakiko sawa, anaamini kwamba anatakiwa kae pembeni ili wengine wafanye. Unaelewa vizuri? Na ulikuwa na maswali mengi, na kuelewa kwa nini ulikuwa na maswali mengi, kwa sababu siku za hivi karibuni amekuwa kauli zake zikiwa zinaibua mijadala sana miongoni mwa Watanzania wengi. Miongoni mwa kauli ambayo ameitoa hivi karibuni ilikuwa ni wakati amekwenda kwa wale ndugu zetu wale wa THRDC walikuwepo pia ile wanaitwa LHRC, kile kituo cha msaada wa haki za binadamu. Kauli aliyoitoa kwamba kama kuna neno ambalo angewaambia Watanzania, kama akiomba makamu wa rais waambie Watanzania neno moja tu, wapambane waipate katiba mpya, si ndio? Ilileta maneno sana, lakini alisema anasema hivyo kwa sababu anaamini rais aliyopo madarakani anaitaka. Kwa Watanzania wapambane. Swali likaja ni kwamba ikiwa rais anaitaka, wananchi pia Watanzania wanaitaka, kuna haja gani ya kupambana? Tunapambana na nani? Mpushi mchakato. Wakatokea sasa watu katikati hapa wakimpinga vikali sana kuhusiana na kauli yake, kwamba ni kama anakwenda against na chama ambacho kwenye ilani yao katiba mpya ipo, si ndio? Wakasema kwamba pengine wengine anakwenda against na kiongozi mkuu wa nchi ambaye pia ni ahadi yake, si ndio? Now we are here. Tuko hapo, sio? Tuendelee na gazeti. Sawa. Habari hiyo inaendelea hapa pembeni.